Kama mnavyofahamu, mkoa wetu ndio unaongoza kwa mauaji Tanzania. Hata hivyo, tuliweka jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba mauaji yanashuka. Yaani hiyo ndio ilikuwa strategy yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba tunashusha mauaji, lakini pia tunashusha ubakaji na tunashusha ulawiti. Kwa sababu kwa bahati mbaya ulawiti na ubakaji wa Kagera ulihusisha watoto wadogo, naita underage, wale wa miaka 10, 12, 6, 5, na mwingi ulikuwa ukichangiwa sana na imani za kishirikina. Wako wale wenzetu wanaoamini kwamba akitoa bikira katoto kadogo basi atapata utajiri badala ya kufanya kazi, kitu ambacho katika hali ya kawaida ni imani potofu. Kwa mfano, mwaka 2024 tulikuwa na mauaji 182, mauaji ambayo kwa nchi nzima sisi ndio tuliongoza. Mwaka uliofuata kwa maana 2025 tulikuwa na mauaji 134. Ukiangalia hapa kuna jumla ya mauaji 48, jumla ya vifo 48 vilipungua, lakini bado mkoa wetu kaendelea kuwa juu kilinganisha na mikoa mingine. Lakini ukirudi kwenye kubaka, kwa mwaka jana tulipunguza kesi makosa 35 na kulawiti tulipunguza makosa 9. Sasa haya makosa yamepunguaje? Kwanza tuliongeza umakini kwenye upelelezi ili kuhakikisha ukikamatwa tunahakikisha tunakusanya ushahidi wa kutosha mpaka utiwe hatiani. Tulifinya ile mianya, sehemu kubwa ya mianya ambayo wewe unaweza kuchomoka mahakamani, tulijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaifinya kwenye upelelezi. Lakini pia kupitia askari wetu wa kata walioko kwenye kata, sasa hivi tunahakikisha kila aliyefungwa kifungo kikubwa, kwa mfano kifungo cha maisha kutokana na ubakaji au miaka 30, basi kule kwenye kata, kwenye mikutano yetu ya kule na wananchi ya polisi kata, basi kule ujumbe unafika kwamba mnamuona fulani alimbaka mtoto wa miaka kadhaa amehukumiwa maisha. Ile hali imeongeza uoga kwa watenda makosa, na hatimaye basi kiwango cha makosa yakapungua. Sasa ukija kwenye wale waliotiwa hatiani kwa mwaka huu peke yake, na kwa session hii iliyoisha tulikuwa na kesi 6 ambazo zilisikilizwa na Mahakama Kuu. Katika kesi 6 ambazo zilisikilizwa na Mahakama Kuu, kesi 5 wametiwa hatiani. Ni kesi moja tu ambayo mtu aliachiliwa huru. Katika hizo kesi 5, kesi 3 wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo unaweza ukaona hali hii mwanzo haikuwepo. Hii sasa inapeleka ujumbe mzito, na hivi tunavyoongea tayari mikutano inafanyika huko kwenye kata ili kuhakikisha kwamba wale wote waliofanya haya, jamii inajua huko kwamba fulani hamtamuona tena kwa sababu amehukumiwa nyongwa mpaka kufa. Tunaamini ile inaongeza uoga, inatengeneza uoga kwa watenda makosa, wakiona wenzao waliokuwa sugu kwenye makosa haya basi nao wamehukumiwa adhabu ambazo zinapelekea uoga. Kwa mfano, kwa mwaka 2025 jumla ya watuhumiwa 4 wa kesi za mauaji ambazo zimeendelea mpaka juzi wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kwa maana hizi ni kesi za mwaka jana, lakini adhabu zao zimetoka mwaka huu. Lakini pia kwenye kesi za ubakaji jumla ya watuhumiwa 6 walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa mwaka huo wa 2025, lakini 24 walihukumiwa kifungo cha
walihukumiwa kifungo cha maisha, 62 walihukumiwa kifungo cha maisha kutokana na makosa yanayohusiana na kulawiti. Lakini wakati huo huo watuhumiwa wengine 2 walihukumiwa kifungo cha miaka 30 na wengine 4 kwa mwaka huu sasa tayari wameshahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Ukiliangalia hili, ukijumlisha hapa, ukichukua hawa wa 62 ongeza 24 ongeza 2 ongeza wale 4, tunakaribia kufika watuhumiwa 100 ambao wamekutana na adhabu kubwa. Hii haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi nyepesi, kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeendelea sana kuwaelimisha wananchi wetu wajiepushe na vitendo ambavyo vinaweza vikawapelekea kujichukulia sheria mkononi, na mwisho wa siku wakajikuta wanatenda makosa ambayo yanawaingiza kwenye vifungo vikubwa, ikiwemo kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa, kifungo cha maisha gerezani, vifungo vya miaka 30, ili angalau basi tunaamini wakipata uelewa wapo watakaoacha, lakini pia wakiona yanayowakuta wenzao wapo watakaoacha. Tunaendelea kuwaelimisha ili waendelee kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza kuwapelekea wao kukinzana na sheria na hatimaye wakaingia kwenye adhabu kama ambavyo wenzao tayari wameshaingia.